Habari na karibu ufuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa naitwa Happiness Mpunza. Tuangalie mifumo ya anga ambapo kwa siku ya kesho mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya mkoa wa Ruvuma. Lakini pia tunaona viashiria hivi kwa uchache katika maeneo ya Ziwa Victoria pamoja na maeneo ya mwambao wa pwani na kati mwa nchi yetu. Na hivyo kupelekea utabiri wetu usiku huu kuwa hali ya mawingu pamoja na vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi. Na pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na Ruvuma. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mwambao wa pwani nchi yetu tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua nyepesi. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi kuendelea kuwa na hali ya mawingu itakayoambatana na vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Na pia maeneo machache ya mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Ruvuma inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mikoa ya mwambao wa pwani ya nchi yetu tunatarajia maeneo haya kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua katika maeneo machache tu. Sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa siku nne zijazo. Na tumefika mwisho wa utabiri wetu kwa siku ya leo. Asante kwa kutazama.